Na mtazamaji, Rais William Ruto apata ushindi mkubwa mahakamani. Benchi la majaji watatu limeamua kwa ushuru wa nyumba, housing levy, ulioanzishwa kupitia sheria ya fedha 2023 ni wa kisheria na kikatiba. Katika uamuzi uliotolewa na majaji Olga Sewe, John Jigiti na Josephine Mongare mnamo Jumanne Oktoba tarehe 22, ilibainika kuwa ushuru huo upo ipasavyo na unaambatana na vipengee mbalimbali vya katiba na hauna makosa. Zaidi ya hayo, benchi liliamua kwa ushirikishwaji wa umma uliofanyika wakati wa kuanzishwa kwa tozo hiyo ulikuwa wa kutosha. Uamuzi wa ushirikishwaji wa wananchi ulitolewa kufuatia hoja za waleta maombi ambao walitoa maoni kwamba bunge halikushiriki vya kutosha kabla ya kuanzisha tozo hiyo, na hivyo basi William Ruto ameshinda kesi hiyo. Nikinukuu, ni ugunduzi wetu kwamba ushuru upo ipasavyo na kwa mujibu wa katiba, majaji waliweza kusema. Nikinukuu ripoti hiyo ya NTV, lakini kabla ni nukuu, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like, kisha bonyeza neno lililoandikwa subscribe. Itakuwa malipo kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Housing levy was properly enacted and in accordance with the constitution rules. Court, three judge bench finds that public participation was adequate. Zaidi ya hayo, benchi hilo pia lilifuatiana na waombaji ambao walidai kuwa ushuru wa nyumba ulikuwa wa kibaguzi. Walalamishi hao walikuwa wametaja miongozo ambayo iliainisha katika sheria kuhusu makato ya mishahara kwa Wakenya ambao wameajiriwa. Hii inakuja kama ripoti mbaya kwa Wakenya wote walioajiriwa. Kila mwezi Wakenya walioajiriwa wanakabiliwa na kukatwa kwa mishahara ya 1.5% ya malipo yao ya jumla. Makato hayo yanalenga fedha zinazosaidia katika utekelezaji wa mradi huo wa nyumba za housing levy. Nikinukuu taarifa hiyo, kwa hivyo ni ugunduzi wetu kwamba kifungu cha 4 cha sheria ya makazi ya bei nafuu sio ubaguzi na hakikiuki kifungu cha 27 cha katiba. Benchi iliamua ushuru wa nyumba ulipingwa na mashirika ya kiraia na baadhi ya Wakenya katika nafasi zao binafsi, kama vile Daktari Magare Gikenyi kutoka Nakuru. Mtazamaji, bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya, na kuomba uweze kusubscribe huko ili ujiunge na familia hiyo yetu mpya.